Let me say this. Sisi tuko pale. Tunamsaidia rais kwa ile kazi ametupatia. Tunaomba viongozi hapa bonde la ufa. Mutupatie nafasi tumsaidie William Ruto afaulu. Kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing. Kufaulu is a difficult part. Mimi kama principal assistant to the president, I have a responsibility to make sure the president succeeds. And that is my focus for now. Sasa iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I regard Gachagua have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Wale munataka kuridhi ye, mungoje, mimi ni musaidie afaulu. Siiko na muna hiyo watu ya kesesu? Na sisi ni wangwana. Sisi ni wangwana. Mesema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Kudaganya watu watuwaze kupanga mambo ya 2032. That is a problem there. Now, let me tell you. Mimi naomba watu ya bonde la ufa. Tafadhali. Sisi tuliunga rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda. Na tunaendelea kumunga mkono. Tunaomba heshima kidogo. Musijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mupange siasa yenu na uongozi wenu. Siku rais William Ruto atastaafu after 10 years. Sisi ya tutaingilia vile munataka kupanga. Nyinyi mutapanga wenyewe. Siasa huko kwetu wa muwezani nayo ni ngumu sana. Huko ya mlima? Ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated. It can only be understood by the mountaineers. What people of the valley cannot understand about the mountain. Because watu ya mlima wanakaa huko chini, nyinyi mnakaa pale chini. Watu ya chini hawezi panga juu, na watu ya juu hawezi panga wapi? Let us lead us here a few, and there are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi. We must respect the Rift Valley people. And allow you to arrange your leadership and your politics. Sasa wanakati, wanakuja pale, wanashida wakita, huko, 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 wacha tukutembeze, ati sisi tutakutafutia kula ya wakaleji, kwani hii kula ya kaleji niko kwa soko? Let us be careful. Hii serikali tulipata na shida, na majonzi, na tabu. Some of us, if we recount what we went through, to make sure William Ruto is president, mutalia machozi. So we feel bad tukiona viongozi, a few people around the president, wanakuja kuchokora siasa ya kwetu. Mimi nataka kuuliza kwa heshima nikiwa bonde la ufa, to ask the people of Rift Valley and the leadership, if nothing else, for the support we gave President William Ruto, mutupatie heshima kidogo. Iyo tu, that's all we ask. You don't have to do anything for us. Heshima tu kidogo. Leave us alone to manage our things. Nyinyi mupange yenu, tukutane pale katikati. Na hiyo vijana, mwakiendelea, wataharibu hii siasa yetu. They'll cause conflict. The mountain is now unsettled and feeling bad that a few people from here are trying to interfere with the leadership in the Mount Kenya region. Haija haribika, turekebishi. Nyinyi diyo mulu watuma hiyo vijana? Kuda mtu mumetuma? Please, let us respect each other. It is important that we do so. We want to support the president to succeed. If we put this country
on political mood of 2032. When shall we work for the people? Tutafanya kasi sangapi? And where are all these resources coming from? Ya hiyo siyasa. When Kenyans are suffering. Choppers are hired left, right, and center. Millions of shillings are being dished.